Nawaza kama Steven Kanumba angelikuwepo hai, basi movie zetu pia tungejidai. Ni mstari kutoka kwenye wimbo uitwao Nawaza ulioimbwa na msanii maarufu barani Afrika, Diamond Platinum, akijaribu kumuelezea gwiji hili la maigizo. Basi leo nataka nikusogezee historia ya Steven Kanumba. Kanumba alizaliwa mnamo tarehe 8 ya mwezi wa kwanza mwaka 1984 huko Shinyanga. Kisha akafariki mnamo tarehe 7 ya mwezi April mwaka 2012. Huyu ni mmoja ya waigizaji bora kabisa kuwahi kutokea katika historia ya maigizo nchini Tanzania. Leo naenda kusogezea historia yake kuanzia alipoanza kuigiza. Hii ni Simulizi na Ulimwengu TV na mimi ni Adam Dolo.